asifiwe. Napenda ni kwa moyo shukrani na penda kuwakaribisha wote katika kipindi hichi ambacho hapa tutakuwa na masomo ya neno la Mungu. Kwa hiyo tuna masomo mawili ambayo tutakuletea, kama somo la hema takatifu, lakini pia tuna somo la injili ambao wakati ule nitakuletea somo hili la injili. Basi kupitia hapa natumaini hata watu wengi wanaweza kujifunza neno la Mungu kupitia kipindi hichi, hasa wachungaji wetu wa Mahanaim na hata watu wengine wote ambao watakaoingia katika mtandao kwenye kipengele hichi. Basi wote natumaini tunaweza kujifunza kwa pamoja na kwa ajili ya neno la Mungu. Basi hapa leo ningependa kuzungumzia injili. Kwa hiyo kabla ya kuzungumzia injili, naomba niweze kuangalia kitabu cha Biblia katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana siionei haya injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Kwa hapa mtume Paulo anaonyesha kwamba injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila anayeamini. Kwa kifupi tu ningependa kuongea au kusema kwamba injili ni neno la Mungu. Kwa hiyo injili ni neno la Mungu, au kwa nini naweza kusema kwamba injili ni neno la Mungu? Tukiangalia neno hili injili kwenye lugha ya Kiingereza limeandikwa gospel, au wanaita gospel. Kwa hiyo hii gospel tukichukua go na tuki plusi na spell ndo tunapata hili neno gospel. Lakini gospel wanaiweka kwenye fungu kwamba go ni God na spell ni imesimama kwa niaba ya word. Kwa hiyo inamaanisha hapa kwenye Kiingereza inasomeka au inaelezeka kama ni God words. Kwa injili pia kifupi tu ningependa kusema ni neno la Mungu, lakini mtume Paulo si kwamba anaelezea injili ni neno la Mungu peke yake, lakini anasema pia injili ni neno la Mungu ambalo lina uweza wa kuleta wokovu. Kwa hapa katika kipindi chetu tutakuwa tunaangazia zaidi kama upande wa injili au upande wa neno la Mungu kipengele hichi au kipande hichi cha injili kama neno la Mungu. Kwa hiyo leo ningependa tuweze kuongea kwa kiasi au kwa sehemu zaidi kwenye huu upande hapa wa kuelezea injili ni kitu gani, au kuelezea tu kwamba injili kama neno la Mungu. Kwa kama tulivyoangalia tayari, kama mtume Paulo anavyoweza kusema kwamba injili ni neno la Mungu ambalo lina uweza wa kuleta wokovu. Kwa tukiangalia injili ni neno la Mungu, lakini inaoleta kama wokovu. Kama tukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo, au inaweza kuonyesha kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini inaelezea kwamba hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa maji. Kwa wakati ule hii nchi iliyokuwa ukiwa na tena utupu, wakati ule Mungu akasema, kama hiyo Mwanzo inaonyesha kwamba Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa injili hili lilikuwa ni neno la Mungu ambalo Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru. Kuna maanisha injili ndio hili neno la Mungu ambalo lilikuja kwenye hii dunia, ambayo hii dunia ilikuwa ni ukiwa, utupu na giza. Na wakati ule Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Kwa unafananisha pia kwamba injili ni neno la Mungu ambalo litakuja kwa mwanadamu. Na kama likija kwa mwanadamu, wakati ule neno hili la Mungu litakapokuja kwa mwanadamu litaleta au litaonyesha upande huu wa tumaini. Kwa napenda tuongee na tuweze kuangalia zaidi upande huu wa injili, kwamba injili ni neno la Mungu. Na injili ili neno la Mungu ambalo ni injili linapokuja kwa mwanadamu, basi ndio neno pekee ambalo linaweza kuleta matumaini kwa mwanadamu. Kwa hiyo kama hata tukiangalia zaidi kwenye upande wa neno la Mungu, kama unakumbuka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4,
kuna huyu mwanamke ambaye alikuwa anaenda kisimani saa 6 ya mchana. Hata tukiangalia zaidi kwa nini huyu mwanamke anaenda kisimani saa 6 ya mchana, sababu ya huyu mwanamke anaenda kisimani saa 6 ya mchana ni kwa sababu kawaida wanawake wanaenda kwenye maji au visimani ni asubuhi mapema, sio muda wa mchana. Lakini mwanamke huyu anapoenda saa 6 ya mchana inamaanisha kwa sababu ya mambo yake na tabia na dhambi alizokuwa nao, mzigo wa dhambi, wakati ule hakuweza kuchangamana sana na watu, na hata alikuwa anaepuka na anaona aibu kukaa na watu kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye ni kama mwenye waume wengi. Lakini wakati ule Yesu alileta injili kwa huyu mwanamke, kwanza ni alianza kueleza habari za huyu mwanamke. Basi mwisho huyu mwanamke, ili neno la Yesu lilipofika kwa mwanamke aliweza kufunguliwa. Kwa hiyo neno la Mungu ili ambalo tunaweza kusema ni injili, inamaanisha litakuja kwa mfumo wa kuelezea zaidi kuhusiana na mwanadamu, asili yake na ana nini ambacho hakionekani kwa rahisi au kwa juujuu. Kwa katule injili basi tunaweza kuiangalia, kama tukiangalia kwenye Biblia tunaweza kuiweka kwamba ni neno la Mungu ambalo linakuja kwa mwanadamu na linaleta ufunuo na kumfunua mwanadamu, na linaweza kumuonyesha mwanadamu ili anaweza kujitambua zaidi yeye ni nani, asili yake ni nini. Na basi hii mwisho wa siku ni ili neno linaweza kumsababisha mwanadamu akawa huru kutoka katika kifungo alichokuwa nacho. Kwa hiyo nina shukrani sana kwenu, natumaini tutaangalia injili zaidi na kwa undani zaidi kupitia mahali hapa, na tunaweza kuona hata injili, neno hili kama la Mungu ambalo ni injili, linaweza kufanya kazi katika maisha yetu kiasi gani. Kwa natumaini sisi wote tutatarajia neno la Mungu kwamba neno hili ni litakuja kwangu, na neno hili litaleta tumaini kwangu, kama vile vile lilivyokuwa kwamba neno hili la Mungu lilipokuja katika hii dunia ambayo ilikuwa ni ukiwa, giza na utupu, niliweza kuleta tumaini. Yani Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru wakati ule dunia iliyokuwa ni giza, ukiwa na utupu. Kuna tumaini. Hata mara nyingi tumesumbuka katika dhambi na ugumu wa dhambi katika maisha yetu, lakini nashukuru kwamba Mungu wakati ule anaweza kusema iwe nuru, ikawa nuru katika maisha yetu, na ikaweza kutuletea tumaini. Basi sisi wote lazima tutarajie neno la Mungu katika maisha yetu, kwamba neno hili la Mungu litakuja kwangu na linaweza kuleta tumaini. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba neno la Mungu peke yake linaweza kueleza kuhusiana na mwanadamu kwa undani zaidi. Najua kama nimewahi kuhadisiwa hadithi fulani wakati nilipokuwa shule ya msingi. Nakumbuka hii hadithi ilikuwa inasema kwamba katika ndege, wakati wa ni kama hadithi tu, ilikuwa inasema ndege walikuwa wanajishona mabawa, na wakati ule alikuwa amebaki bata na kuku. Kwa hiyo bata alipojishona mabawa yake, alafu akawa anajaribisha kuruka, kwa hiyo alimwachia sindano kuku. Wakati ule bata alipomwachia sindano kuku, kuku akiwa anajishona, basi kwa bahati mbaya alipoteza hii sindano. Kwa wakati ule kuku alianza kufukua akiwa anatafuta sindano. Na bata alipokuja, alipomuuliza, alipotaka kuchukua sindano kwa kuku ili amalizie kujishona, maana kwake imebaki sehemu ndogo, lakini alikuta kuku anatafuta sindano. Kuku alitafuta sindano muda mrefu hakuiona. Basi mwisho wa siku njia ilimuuma, kwa hiyo alianza kuokota chakula. Kwa wakati ule kuku alipokuwa analokota chakula, alikuwa analokota chakula kana kwamba alichokuwa anatafuta ni sindano, lakini kwa sababu ya njaa ameanza sasa kulokota chakula. Kwa mara nyingi tukimuona kuku anapofukua, wazo letu tunafikiri kuku anatafuta chakula, lakini ukweli ni kwamba kuku sio kwamba anatafuta chakula, lakini kuku ameshapoteza lengo na ameshasahau ni nini haswa kinachohitajika kwake, kwa sababu kinachohitajika kwa kuku ni sindano, lakini ameshasahau. Kwa wanadamu katika ulimwengu ni tangu tulipopoteza neno la Mungu mara ya kwanza, tunapokuwa na ukiwa au tunapohisi tumepungukiwa kitu fulani, kilichopungua kwetu ni ule mfano wa neno la Mungu uliotoka kwetu. Kwa wakati ule nafsi yetu inapotafuta hicho kitu, kwa mara nyingi tunafikiri ninachotafuta ni nyumba, magari,
pesa ndo ninachotafuta, nikipata pesa nitakuwa na pumziko moyoni mwangu, lakini kinachotafutwa sana na moyo wangu ni neno la Mungu. Kwa kitu ambacho cha kunipatia mimi furaha, tumaini na pumziko la kweli ni neno la Mungu peke yake. Kwa wakati nafsi yangu itapata neno la Mungu, wakati ule nitakuwa mtu wa furaha na nitakuwa mtu wa tumaini. Kwa namaanisha ni wakati nafsi yetu itapata injili, wakati nafsi yetu itasikia injili, basi hapo ndipo tutakapokuwa watu wa tumaini katika maisha yetu. Kwa hiyo kipindi kijacho nitaelezea zaidi kwamba hii injili, kwa nini tunahitaji injili, kwa nini injili ni ya muhimu katika maisha yetu. Tuko wapi sasa au tuko upande gani ili tujue mbona mimi ndiye mtu ambaye ninahitaji injili? Kwa hiyo wakati ule tutaangalia hata asili ya mwanadamu kuanzia hapo mwanzo, alafu tunaweza kuona sasa, je, ni mimi ndiye ambaye ninahitaji injili kiasi gani? Baada ya kujiona sisi tuko wapi, asili yetu ni wapi, tumeanzia wapi, na mbona sisi tunahitaji injili hii, ambayo injili hii Mtume Paulo anasema ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa kipindi kinachokuja nitaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo, tutashiriki kwenye kitabu cha Mwanzo kwa sababu hapa Mwanzo tunaweza kuona ni asili ya vitu vingi au ni chanzo cha vitu vingi. Lakini Biblia pia ndio kitabu kinachoelezea, ni menu inayoelezea mwanadamu, kwa sababu Biblia ndio kitabu pekee yake ambacho Mungu alichokiandika kama menu yetu, kwa sababu sisi tumeumbwa na Mungu. Kwa hiyo ili tujijue sisi kwa undani, menu yetu inayoweza kueleza kuhusu sisi ni Biblia pekee yake. Na tangu tukisha jitambua, basi neno lile linalokuja ili kutufanya sisi tujitambue, hili ni Mungu pekee yake ndio anaweza kutufunua sisi, kutuelezea sisi na kutufanya sisi tujitambue ni nani. Na hapo hilo litakuwa ni neno la Mungu pekee yake ambalo ni injili, na hilo ndilo linaweza kutuweka sisi huru. Kwa hiyo nashukuru wote ambao mnaweza kufuatilia kipindi hichi, na natumaini kwenye kipindi kijacho utasubiri kwa matumaini makubwa kuweza kusikia undani zaidi wa neno injili na undani wa zaidi wa injili kama neno la Mungu. Basi sisi sote natumaini tutabarikiwa tukiwa tunafuatilia vipindi hapa. Tayari natumaini umeshafuatilia kipindi cha Hema Takatifu kutoka kwa mchungaji Bang wa Good News Mission Arusha. Lakini pia mimi ni mchungaji Felix Mari wa pia huduma ya Good News hapa Arusha, ambao tutawaletea haya masomo kuendelea. Kuendelea utaweza kufuatilia somo hili la injili, na pia atakuendelea na tumaini unafuatilia somo la Hema Takatifu. Basi asanteni wote, nashukuru, sote tutabarikiwa katika neema ya Mungu. Nashukuru sana, asante kwa kila mmoja.